Je, umewahi kufiwa na ex wako ambaye amkuachana kwa ubaya na mlikuwa na mawasiliano, yani mnazungumza vizuri? Bwana, watu wengi wanasema maumivu yake hayana mfano, utatamani hawe hai, muanze upya, umvumilie hata akufanyie makosa makubwa kiasi gani na utaweza kumsamehe. Bwana, kabla ya yote, napenda kutoa pole nyingi zaidi ziende kwa Lady JD. Sote nafahamu Captain Gadi na Ji Abash haliwahi kuishi kimahusiano ya ndoa na msanii maarufu zaidi katika industry ya Bongo Flava kwa upande wa wanawake, na mzungumzia Lady JD. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana toka kutokea kwa msiba huo ambao ulitokea hapo jana, baada ya habari kusambaa kuwa Gadi na Ji Abash, ambaye alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi ya Clouds FM, kufariki dunia. Watu wengi wamekuwa na mategemeo mengi zaidi kwamba labda Lady JD ataposti kupitia Instagram yake. Lakini mpaka hivi sasa Lady JD hajaposti chochote kuhusiana na msiba huo, na mpaka hivi sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa nini Lady JD hajaposti katika akaunti yake ya Instagram. Bwana, kikubwa ambacho napenda kuambia Watanzania kwamba wa calm down, kwa sababu huu ni msiba mzito kwa Lady JD, kwa sababu kiangalia wameishi kwa muda mrefu, si chini ya miaka 10 wamekuwa wakiishi pamoja katika maisha ya ndoa mpaka kupelekea kuachana kwao. Bwana, kabla sija kujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea, kikubwa na kusiwezi kusaini ini katika akaunti yako ya YouTube. Baada ya hapo, naomba uweze kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, kwa sababu kuna habari nyingi sana ambazo zinakuja hivi karibuni. Huko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Naomba unifollow kupitia Instagram yangu, natumia Tino la Diva, lakini pia napatikana Facebook kama Tino la Diva Hits, unakuwa unatisha sana. Bila kusahau ile page yetu ya Memorata TV ambayo inapatikana katika mtandao wa Instagram pamoja na Facebook, unakuwa unatisha sana.